zote upitiazo. Paza sa. Haya, leo ni kipasta zaidi bara, si ndio eh? Basa rakumbia popote ulipo ni mtaalamu anaitwa Isack Move Mbeya Supply. Wewe sio ile sambamba kabisa na DJ Stereo ndani yake, si ndio eh? Basa rakumbia pata movie zote kwa njia online pamoja na kawaida. Ni zile za DJ zote bomba kutoka katika panda nyingi za Tanzania zikiwa ni Korea. Zinapatikana. Leo nimekuambia ni kipasta zaidi bana, si ndio eh? Lakini pia zile za kihindi zinapatikana zikiwa ni single pamoja na single movie zote bomba. Pia bila kuzisahau za kichina. Zinapatikana. Kumbuka kwamba hii ni katika episode ya pili katika bonge la jabari bomba kabisa. Wanaita Roy is Vampire. Pia animation movies zikiwa ni single pamoja na sizuri. Bila kuzisahau kizungu za ukweli. Lakini ikiwa ni pamoja na zingine za tofauti zikiwa katika mfumo wa high quality. Bila kusahau kwamba unapata vifaa vya accessories. Yaani kama vifuatavyo, yani bila mashaka tuna mashati mambo si ndo haya hapa si ndio eh? Lakini pia unapata vifaa mbalimbali kama vifuatavyo. Ikiwa ni flash disk. Bila kusahau memory card kama vifuatavyo pia zinapatikana kwa bei nafuu sana. Mambo ni kama vifuatavyo. USB cable za ukweli pamoja na phone charger original. Zinapatikana beti za simu. Pia zinapatikana za aina zote zile. Mambo si ndo haya hapo sasa baba kutoka kwa Isack Move Mbeya Supply. Vijie kebo za ukweli pia zinapatikana. Pamoja na kuvipata bidhaa vingine. Vinginevyo vingi tu. Vinapatikana. Basi hapa tunazungumzia kuhusiana na habari ya kutoka hapo pande za Mbeya Moko. Tutafanya hivi bila mashaka. Mdogo mdogo yani tunapatikana pande za Teku. Sio. Kama ifuatavyo, hali hatuna mashaka tuko mdogo mdogo. Tunapatikana pande za hapo Teku mkabara kabisa na hilo hapo kanisa kula Uwata. Tunafanya yetu mdogo mdogo kama ifuatavyo. Nakumbuka kwamba ni katika uzami na katika episode ya pili katika bonge la picha swafi kabisa ya hapa bonge la sizuri. Inaitwa Roy is Vampire, na maana kwamba Roy ni vampire. Ama vampire Roy. Kama kawaida. Namba zao za simu ndio hizo hapo kupitia WhatsApp. Unawapata bila mashaka. Lakini namba ya juu kabisa ndio namba ambayo una uwezo wa kuwasiliana naye ikiwa ni offline pamoja na online. Wataalamu wanapatikana. Huduma zao ni zimetulia. Wanaitwa Isack Movies Mbeya Supply kama kawaida. Wanakuwa wazamini wa rondo sana katika mashine. Bomba bomba hapa katika episode ya pili. Nimekuambia leo ni kipasta zaidi. Sina wasiwasi ari mdogo mdogo. Kama mtaa safi DJ. Sina mashaka mimi na rindima mdogo mdogo jarishi ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumaa. Tunasonga mbele mdogo mdogo sirajua. Leo ni kipasta zaidi yani. Tunapiga bao. Basi twende sambamba sasa katika episode ya pili. Waita Vampire Roy. Kama futavi. Haya, tunasonga mbele zaidi kama ifuatavyo katika episode ya pili, waita Vampire Roy. Arasema kidogo, Mr. Spencer amekwisha agiza mzigo wake, natakiwa ufikishe katika makazi yake. Mr. Spencer alikwisha agiza mzigo, natakiwa mwana mama wanamuita Lock Hiram waweze kupeleka mzigo katika makazi ya Mr. Spencer. Waweza muita George Spencer. George Spencer ndio huyo hapo, tunamfahamu, anapenda sana watoto wa kike. Kumbuka ni vampire. Anapenda wanamuita vampire duke George Spencer. Lakini wakati huo Roy yeye ni vampire rise. Ni half human alafu ni half vampire. Ni nusu binadamu wa kawaida alafu ni nusu vampire. Leo aliandaa sherehe kidogo katika makazi yao, na inatakiwa kidogo mzigo uweze kufika kwao hapo. Isack, kwa nini? Wanawake wanapenda sana huwa aina ya rose. Mimi sifahamu kwa nini wanapenda. Lakini vipi, unapenda sana party? Asa kwa sababu hili ni eneo letu. Leo nimeagiza marafiki wengi sana wapi wamekuja hapa. Leo nadhani tutakunywa sana waini. Lakini pia hutaki kuwa peke yako. Lazima uyatumie mazingira mfumo huu hapo. Alafu pia unatakiwa kusahau vitu vingi sana vivyokuisha kupita huko nyuma. Unatakiwa kumbuke maisha mapya sasa. Arasema sizani kama na uwezo wa kuenjoy na bidhaa kwa kawaida. Kwa sababu nilikwisha kukuahidi hapo mwanzo kwamba nitaishi maisha yangu mwenyewe. Unakumbuka miaka nilikwisha kupita huko nyuma? Tulizungumza nini Spencer? Relax. Relax mwanangu. Kuwa huru na uweze kuenjoy Roy. Roy Takero. I
Oh, jebani. Tamo. Ndi umie, tini parnauma. Ima ni bonge ra handsome. Kafuta tu kishikaji kiaina. Pinde rijikata na kisu katika mkono wake wakati mbori kwa kikata epo. Ah, umuna mambo. Tara murikabidi ya jizaki kwa nji hapa. Atakagi maswala nui usiere na party. Sijui kuenjoy. Yaraga mambo hayo. Toto wa kike nipo kwa mesugia garibu. Jamari we mkaka. Eh? Jamari mi nataka. Ishikamata tauru naenda wapi. Roi yanaga mambo mengi. Atakagi mambo kushida binadu. Arasema we ni mwanamke usiugua reshima kwa wanaume. Mwanamke na kuwaji. Vipi? Umoja ile rasa. Asema bana, sitaki kucheza michezo kama hii. Akambia lakini wapo wanawake tofauti sana katika magazi haya. Ambora mini kuamba, utaweza kuonja raza zao. Naumbia inatoshe Spencer. Acha kwanza usiku wangu kaishe kwa juku. Lakini ndakufanyia surprise moja wapo. Bora mdogo Roy. Itakufanyo enjoy vizuri. Wakati ya mtoto wa kike, Hiramu ndipo akawa mkusha ingia katika makazi ya Mr. Spencer. George Spencer pariko pako na sherehe nzito ambayo ilifanikiwa kuikuta. Ndio kama ambavyo unaiona. Jamari samani. Namuulizia George Spencer. Kaambia ingia kwa ndani pale. Utamkuta kwa huko. Bindi kareta mzigo wa Mr. Spencer. Hey. Basi kabiri aje atue boksi lake kitazama katika meza tayari pesa imekwisha andaliwa. Msaada. Je, vipi swala la bathroom? Bafuni au pande huo sogea? Naishukuru. Ingia kakutara Mr. Spencer bafuni. Samari jamani. Nahitaji kutumia bafu. Panda kwa juu. Moisia. Au samani ni jamani. Mr. Spencer alikuwa akifanya yake kwa huko katika bathroom. Eh? Si ndio? Mkubali sana umuamba. Anamuita George Spencer. Sasa binti anakuja kupanda kwa juu huko ndipo anakutana mwanaume anamuita Roy. Roy Taken. Umwezaje kuingia hapa? Nimeelekezwa kwamba nipande kwa juu huko ndiko kuna bathroom. Anasema nadhani umekuja katika sehemu tofauti. Umekuja hapa kwa sababu ya pesa, si ndio? Anasema ndio nimeshapata pesa. Mimi siku zote huwa nafanya kazi, nikifanya kazi napata pesa kidogo na ndipo zinanisaidia katika matumizi yangu ya shule. Lakini nashangaa nakuja kuona mtu kama wewe katika makazi ya Spencer. Ili customer care tu. Anasema kazi yangu ndio hiyo hapo, nipo nikifanya service nzuri za kuleta baadhi ya vyakula katika maeneo tofauti tofauti. Tara mkaka. Unahitaji kusogea karibu na mimi, unamaanisha nini? Wewe umekuja kuleta mzigo? Je, na nguo zako unaweza kuzitoa? Basi mimi hapa nitakulipa, nifanye jambo langu. Njoo hapa. Eh, bindera kudondoka. Akadaku huyo kiuno na mnei akarudishwa. Eh! Kabaru kidogo tu binti anguke. Kala kibao. Mwendo wazimu nini? Unafikiria mimi hapa ni kaba kama kabo ingine pumbavu mkubwe. Wani mchezo ambao ameufanya nani? George Spencer. Asa ndo puzi wako. Ni misunderstanding kidogo imetokea. Kabiri basi mimi ni mdirect aje kwa huko juu baada ya kuona kwamba kwa chini mimi niko busy. Azo rakini binti huyu. Lola kama anakufana atakuwa ni mzuri sana kwa upande wako. Si ndio Roy? Marafiki wawili hawa hapa, vampire wote wawili, vampire duke pamoja na vampire rising. Tunarejea tena nyumbani. Aya, shangaa. Best best. Eh, sijafahamu maraki ni nini? Mbona bukusanya vyakula namna hii? Bila shaka siku yako leo imeenda vibaya. Anasema ni kweli siku yangu leo imeenda ovyo sana. Nimevurugwa kabisa, sielewi rakaje kage je siku yangu. Yaani kila kitu naona kama kinaenda vibaya. Hakuna chochote ambacho kinaenda vizuri. Asema kwa kweli nimeweza kuona jambo hilo. Lakini kumbuka professor alikwisha kutuachia homework. Na alituambia tuifanye homework vizuri. Binda mebaga, unyanganyikiwa. Sina ndio bila kambo ya chongsao ya. Arasema tazama kuhusiana na mwezi ulikwisha kupita. Ah, kuhusiana na jambo hili hapa ambapo professor alikwisha kutueleza. Lakini pia kumbuka unatakiwa kutafuta pesa kwa kasi. Maana pia familia yako haiwezi kukulipia chochote katika masuala ya usomaji. Mama yako pesa hana pesa za kutosha. Wakati hiyo simu ikawa inaita. Simu yangu inaita uioni. Arekodi mama yako anapiga simu. Binti kajaribu kutazama. Ah, aisee. Arekodi mama. Ndiyo mama.
Ha? Ha, mama. Isi simba po hapa. Anasema ina maana sasa hivi inaendelea vizuri. Bafana ya. Akamwambia pana mwanangu mimi najisikia vizuri kabisa. Sawa. Otanzana dai. Simu yangu ilikuwa imekaa mbali kidogo sababu nilikuwa naandaa nyama kwa ajili ya kula. Sio nafahamu mama. Ketongfei ga. Mwanangu unaishi maisha mazuri sasa hivi uzito umeongezeka? Sote huyo yeso. Mna kula chakula kizuri. Lakini pia mwili wangu uko vizuri, afya yangu yote iko njema. Bye bye. Basi kweli mama. Hausia hamza hao. Arasema ndo uongo ambao umekuwa ukimweleza mama kwamba unakula vizuri, unakula nyama. Kweli uta. Ndio unahitaji kumfanya mamangu wewe ni mama mwenye furaha. Wajua kingagalasia. Ndio. Kwanza nampenda sana mama yangu. Nampenda sana mama. Kitu gari sasa unaendelea kufanya ni hapa mbona hata kula chakula changu? Ai, sasa marafiki wawili wanapendana sana. Na akiwepo na mtaalamu wa pili yule. Haya sasa kumbuka ni katika episode ya pili mashine waleta vampire roy kama kawaida zi savuriji nimesimama vile pasavyo lakini bila mashaka tuna mashatu ndio tunapiga bao namna hii niko na mtaalamu mzee wa kazi ndio hivyo namuita Isack movie Mbeya supply pia wanayo channel safi inaitwa Korea drama movie Kiswahili inapatikana YouTube ambapo season kali hapo ya ukweli utaipata hapo lakini pia utaipata pande za Mbeya moko. Eh, kiore pande za hapo Teku hapo. Eh, mkabara na kanisa nalita. Ah, nimerizao kidogo. Tende sambamba. Eh, tangaza litaketiza katika display yako sura mashaka. Tunarejea tena katika lile pale kanisa. Kwa Roy alikuwa akipiga zara piano. Anasema anapiga sana piano mtaramu. Wanyo daifa la hapo. Era gavipi lakini kusiana mambo ile kuishi kutokea. Hiyo ni ile pale. Ilirigera kaomba binti yule pale na kuvaa sana. Lakini tulia bwana mkubwa. Asema ni ndugu yangu mkubwa sana tena mkubwa sana. Ilikuwa baadhi ya mambo niweze kushauri mimi. Anasema inabidi tuweze kuweka tufuate zile sheria za kipindicho cha nyuma. Si ndio? Korupu mbaba. Sasa wakaanza kukimbia. Hivi ndivyo vampire wanavyokimbia. Wanakimbia kasi ya ajabu mwanangu. Ya wanatembea speed 120 ya speed. Si speed 120 ni speed zaidi ya buku. Binti sasa hoda yake imebakia hoda moja tu aweze kuikamilisha. Akikamilisha hoda hiyo ndio basi ana uwezo wa kwenda kupumzika. Ili kesho amkie katika mambo yake hapa na pale, hususan katika shule. Katika kimbia zao wataalamu ndipo akawa amefetua gogo moja wapo. I say. Ilikuwa bado kidogo tu binti aweze pata ajali. Yaani aweze gongo la gogo. I say alipata ajali mtoto wa kike anamuita. Sasa katika kimbia zao walifarikiwa kusikia harufu. Harufu ya nini? Ilikuwa ni harufu ya damu kwa sababu wao ni vampire. Binti katika kupata ajali alidondoka na alipata majeraha. Arugusha fika si vampire. Tembea speed 120 speed buku. Pole sana. You must say sorry. Why what a man. Lakini pia gono aliomba msamaha. Nasema ni misunderstanding ndio iliyotokea hapo usiku. Wacha nikupeleke hospitali. Kambia bana ni jeraha dogo tu ambalo sihitaji kwenda hospitali. Niko si auchomkuji song online. Muda kama huu hapo usifikirie kwamba unaweza kupeleka hii hapa deriva huu mzigo lazima kwanza uende hospitali. Arasema niache kwanza. Ah, wacha kwanza nipeleke mzigo wangu na ndipo nitaendelea na mambo mengine. Wewe kitu gani unakifanya? Hebu tafadhali nishushe. Vipi? Jamani. Roy. Kikweli na zani utakuwa unahitaji gari eh? Paul kamsa ya tengo. Mucho. Hiyo yote ni kazi ya George Spencer. Nimeusiema. Vipi uko salama? Basi mimi ni rafiki yangu. Ana uwezo wa kukuchukua gari hapa na akakupeleka hospitali. Fanya haraka zikaravyo basi. Mpakie katika gari. Jamani nimesema mimi sihitaji kwenda hospitali. Akamwambia usiwe na wasiwasi nitakupeleka hospitali. Ne, watacheki afya yako na utagua sawa. George Spencer arafanya muunganiko kwa sababu gari anafanya muunganiko kati ya binti Locke Helam pamoja na George pamoja na Roy. Ah, mimi bado sijafahamu kwa sababu ni mwanzo tu katika season hii. Na ni katika episode ya 3 ya pili. Haya sasa rakaa vipi sasa mchongo huu hapa si ndio eh? Inakuwaaje sasa katika episode inayofuata ambayo itakuwa ni katika episode ya 3. Katika bonge la jibari bomba kabisa uleta vampire roy ni kama fatavyo savuriye kama kawaida yangu mimi sina wasiwasi
Nazidi kusonga mbele mdogo mdogo kama ifuatavyo nikiwa na mzee wa kazi. Wanamuita Isack Move Mbeya Supply kutoka pande za hapa pa Mbeya, pande za Mbeya Moko. Anazidi kufanya mambo mazuri sana. Lakini pia Korea Drama Movie Kiswahili. Rembo zao za simu zikushikatiza katika tangazo. La Isack Movies Mbeya Supply. Tuende sambamba sasa katika episode hii ya pili katika jabari bomba kabisa. Hatuna mashaka. Kipasta zaidi, si ndio eh? Tuende sambamba katika episode ya tatu savurie. Sina mashaka. Mdogo mdogo kama futabi. Here we go.